wakati Kenya hii ilikuwa na changamoto kubwa, na tukawaambia ya kwamba tunataka kuondoa kisirani na mashetani ya ukabila kutoka kwa siasa ya Kenya. Nyinyi watu wa Nakuru mlikuwa mstari ya mbele. Mimi nawashukuru, mimi nawaenzi, mimi nawaombea Mungu awatendee mema watu wa Nakuru. Kwa sababu Nakuru ilisimama imara, Kenya ikasimama imara. Na tukaondoa kabisa siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenganisha watu katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kama rais, hiyo siasa haitarudi tena katika taifa letu la Kenya. Kwa njia yoyote haitarudi tena, kwa sababu tunaelewa matatizo, tunaelewa changamoto, tunaelewa hasara ya kupanga watu na siasa kwa misingi ya ukabila. Inatuletea hasara kubwa. Tuko na nchi ya baraka. Tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu. Nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa kule Haiti tuna wanangojea Kenya, pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, jameni, ndugu zangu, marafiki zangu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tusitenganishe wananchi, tusiwabague, tuwaunganishe ndio Kenya iweze kusonga mbele. I am pleading with you, my fellow leaders. Let us work together for the unity of this great blessed nation called Kenya. Nyinyi watu wa Korino, jameni, mtatuombea. Kenya iungane. Ndio tuende mbele pamoja. Nyinyi watu wa Nakuru mko special. Susan, governor wetu, ameniuliza mambo ya barabara. Hii barabara ya kutoka kule Rironi ipite hapa Nakuru, pengine itasimama hapo Mau Summit kwa siku chache, alafu iteremuke mpaka Eldoret, alafu baadaye iende mpaka kule Malaba. Mimi nataka niwaambie, kama sio mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao tutakuwa na contractor hapa ya kutengeneza hiyo barabara. Na huyu Susan ni kunisumbua tu, ananisumbua, anajua. Kwa sababu amekuwa na mimi tukipambana na hiyo kazi. Ya pili, tulikubaliana na nyinyi watu wa Nakuru ya kwamba pia hapa inahitajika maji. Ile program ya Itare ilitusumbua sana kwa sababu ilikuwa na kizirani mingi, tumenyorosha, na mimi nataka nimshukuru Zack Njeru, huyu waziri wetu, the first ever cabinet secretary from Nakuru County in the Republic of Kenya. Anafanya kazi mzuri, amepambana na wazungu wale walikuwa pale. Mimi pengine Ijumaa hii naenda kuongea na Prime Minister wa Italy ambaye walitupatia pesa ndio tukamilishe, ndio hiyo project ianzishwe na tukunywe maji ya kutoka Itari. Lakini tukingojea ile, mumesikia tuko na maji hapa ambaye tumeweka karibu bilioni 6. Tunajenga boreholes hapa ndio city hii ya Nakuru iwe na maji ya kutosha. Na hiyo ni tuko na pesa tayari, tunangojea tu contractor atambuliwe ndio tuweze kuendelea na hiyo kazi. Mimi vile vile niliwaeleza hapa Nakuru ya kwamba pale special economic zone ya Naivasha, hapo ndio itakuwa industrial city ya Kenya. Unajua siku hiyo tulikuwa tunaambiwa na wale watu wa kutuchanganya na fitina ati tutahamisha hii special economic zone ya Naivasha
ati tupeleke Mombasa. Wacha niwapatie ujumbe. Nikiongea na nyinyi saa hizi hapa Naivasha, kampuni za kwanza za kutengeneza bidhaa tumeanzisha pale Naivasha. Mimi mwenyewe nimekuja mara mbili to start the program of Naivasha as an industrial city in the Republic of Kenya. Jambo la pili, mimi nilikuwa na huyu Susan. Tulikuwa Marekani. Na hatukuenda Marekani matembezi. Tulienda Marekani kutafutia nchi yetu ya Kenya. Kule Marekani na rais wa Marekani, kampuni ya Microsoft, kampuni ingine inaitwa G42 ya kutoka kule ugaibuni, na serikali ya Kenya, sasa tutajenga hapa Naivasha data center ya shilingi dola bilioni moja, the largest in Africa, itajengwa hapa Naivasha. Watu wa Naivasha tunaelewana? Very relaxed. Okay. Ah, amenisaidia kidogo. So, hiyo data center, wakati tulisign hiyo mkataba kule Marekani, nilikuwa namuuliza huyu Susan, wewe Susan, wewe unaelewa dola bilioni moja ni shilingi ngapi? Akachanganyikiwa akasema mimi sijui sasa hiyo ni shilingi ngapi. So unaona hata hapa amejaribu kusema ajulikani. Ni kwa sababu we want to match what we said with what we are doing. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Nakuru, hii special economic zone yenu tutaipanua. I am sure you are aware, and your member of parliament Jane Kihara is here. Pale